jamaa kabaki kwa club. Kwa amebaiwa kila kitu, amepigwa madrink, madrink, madrink. Marination. Amemarinatiwa vizuri. Demako hapo. Ako top. So mi hile, nikaukangalitu kakakuja kakaa hapa mbele. Mika rembo mchani mrembo amepiga white, alafu sasa dress imefika hapo. And she's sitting here. Eh, amekaa hapa mbele. So, nikapiga belt. And then hii kiti, hata saa hindi nimeizongesha vile uli ingia juweni liona. Naenda kuangalia saa hindi itanlemea. So, kiti ilikuwa hapo. So, ukiwa hapo, unaona view ya Sio Kimao na the river. And then, so, mi nikarudisha kwa nyuma. Tukakaa. Nikakauliza, hey, vipi hapa, mbona look, unaona? Look yake nao umeua, mwanambia, oh, sijibu wake amembua, amemwacha kwa club. And then, nikamuliza, unajua sasa wewe ni mwanaume, siwezi kuonesha example. Nikamuliza, naweza guza paja? Akaniambia, hakuna shida. So, akapress hiyo kiti. Unaona hiyo kitu kiguza hivi, inalala. Hey, ukishika hivi, hey, inalala. Hey. Akalala. So, ananiambia juu ya privacy, twende. Nikapandisha kio. Pandisha kio. Wait, slow down, slow down. Eh. Umemuliza naweza guza? Naweza guza, akaniambia ina shida. Guza? Guza. Shilalisha the kitty? Nayo, nayo. Hey. Akasema privacy? Pandisha. Ya privacy, pandisha kio. Kama mbea sawa. So mimi, nikapitisha mkono. Kwanza kubrowse, ahi nikasikia, hii ni kama ikona data. So, nikapitisha mkono. Kisha mkono, nikaona leti kelele. So the dame, akaanza kuniangalia. So, niko kwa barabara saa hiyo, ananiangalia, anashika-shika, huku, anashika-shika ndevu. Kamambia, tia, tunaweza kosa accident. She's touching you. Hey, anakushika kapsa. So, kamambia hapa, tunaweza kosa accident. Wacha, tumane kano. So, that is a place, ukisha vuka bump, ukitoka alisione, ukisha vuka bump, kuna mali, kuna ka bush like. So, nikamambia, tusimame, kanambia zi, tuende mbele. Kamambia sawa. So, tukiwa hivi, mina browse tu. Najua ile. You're driving and browsing? Hey, una drive tu, alafu na. You're updating system? Hey, una browse tu. Hey. So, tukafika place, demo kanambia zi. Hapa tunaweza choma. So there is a place ukifika Kitengela roadblock, there is a place ukiingia hivi kuna EPZ. Sijui kama unajua EPZ. I know EPZ. So there is mali kuna kiwanja huko. See that depression then unapanda hivi then kuna mali kuna kiwanja huko. So demo kanambia it's better tuende huko tuchilichili and then turudi. And then she has drinks kwa gari. So naenda akipiga kwa drink mina niko tu niko online. Nikamaliza. Mwaneza online, tukaenda sisi yao, mpaka kwa reli. Inaitangwa kwa reli. So wakanembea tuweke gari kando. Kweke gari kando, siji kaa unaezaona resorts. Resorts ni ngumu uone. So wakanembea bada tukaya hapa mbele, tufuka uko nyuma. Tukaya backseat. Kufuka nyuma, the rest is history. Piga uwa. Sasa hiyo, unasoja alitokea, akapata gari. No, wait first. Yeah. She's the one who...